Wananchi hoye! Wananchi tu! Tu! Wananchi tu! Tu! Wananchi tu! Tu! Nimekuja hapa sasa. Yes. Nimeambiwa nikuje kidogo kwa nyinyi youth, si ndio? Ndio. Unajua tunajua youth are the future generation. Sema future generation. Future generation. Sisi ndio tunaingia pale. Ndio. Tunatoa kila mtu mzee. Sema fagia mtu mzee. Fagia mtu mzee. Kutoa kutoa. Kutoa kutoa. Kutoa kutoa. Kutoa kutoa. Yes, sasa mimi ninajua kukuja kwa youth huwezi sema kila kitu bila kuwapea kitu, si ndio? Ndio. Ndio. Niambiango in business. Yes. It is this of you must give to receive. Yes. Am I, isn't it? Yes. You must give to receive. To receive. Yes. Sasa hapa niko na kitu kidogo. Hapa niko na kitu kidogo. At least kiasi kiasi hapa muanzie biashara. Yo. Yes, ndio. Yo. Huku kidogo naona ni mahali hapa mzuri mzuri. Yes. Unaweza lima, unaweza weka kuku, si ndio? Yes. Kwa hivyo nimewaletea kitu kidogo. Yes. Ah, nitapatia nani? Pea huyu. Hapana. Wacha tupatie wao nakaa mzuri mzuri. Wapi hatujui. Anakaa tu mzuri. Hatujui. Decent boy, okay? Anakaa decent. Sawa. Karibia. Karibia. Haya. Uangalie media piga hii. Thank you. Yes. Haya, kwa hivyo sasa wana yumu. Hakuna haja. Jamena na pesa zote. Jamena na pesa mheshimiwa. Na tulikwambia tumjui. Tulikwambia tu chukue. Calm down. Tulieni kidogo. Mimi nikiwa hapa kila kitu ni sawa, si ndio? Mtaniandikia kila mtu jina yake nipatie alafu nikifika pale juu sina simu saa hii nitawatumia. Ah, ndio mheshimiwa. Ndio mheshimiwa. Tumesema watu kama hawa ndio tunaondoa. Fagia. Mtu anavaa vizuri lakini askiri ni mzuri. Kweli unapata mtu anakuja huku ndani anataka kuwa MP, anavaa vizuri lakini akili ni mwizi. Watu kama hao ndio tunaondoa, si ndio? Kweli mheshimiwa. Kwa hivyo sijui ni nani nitaachia namba anitumie. Patia namba yako. Haya. Uko na simu? Yeah. Leta nikuwekee namba yangu. Namba ya mheshimiwa. Nilisema huku kila youth. Kila youth huku anasaidika. Kweli mheshimiwa? I'm not old. Niko tu na miaka 42. I'm not old. Sindio? Uko young. 2 years as a youth. Sindio? Ndio. Yes. Ndio mheshimiwa. Ndio namba. Sema hapo Mhesh. Mhesh. Na pia basari. Hatubahatishi. Hapa hatubahatishi. Ndio. Tunaingia. Eh. Yes. Kwa hivyo huyu mtampatia kila mtu jina na namba yake namba ya simu. Ndio mheshimiwa. Alafu jioni na wasort. Ndio. Tumesema hatubahatishi. Hatubahatishi. Nikutua. Thank you. Asante sana. Na naomba niondoke. Juu ninaenda mahali ingine. Kutoka hapo niende ingine. After hapo niende ingine. Nimalizie na mahali ingine. Mutu ni mwesh. Mutu ni. Mwesh. Mutu ni. Mwesh. Mutu ni. Mwesh. Thank you very much. Asante sana mwesh miwa. Asante. Mutu ni mwesh. Asante. Mwesh mutu ni wewe. Asante. Ya asante. Mutu ni wewe. Yes. Asante sana. Sawa chongea kidogo. A few moments later. Umetoka mbio vizuri. Pale nao si niko mbio mbio kwa gusha. Kiasi re shika. Hiyo chua. Yeah. Ni kidogo kidogo. Sasa package ndio hii. Package ndio hii. Sasa next tunaenda wapi? Next kuna hiki kijiji ndio uchungu. Uchungu uchungu pale chini. Pale chini. Sasa nafiki hapo so nafaa nifike mbele yako ili niorganize watu wakuje. Sasa si najua kama kaida venye tunafanya. Hivyo nikupatia tunachomoka. Hiyo pia tunaingine tumalizie na hiyo jini. Kwenda si ndio? Kwenda. Yes. So utafanya hivi, utaendea hii. Oh nipite hii. Si ndio? Na mimi nipitie hii. Ndio kiasi niende pale nikakae kidogo uchukue watu sasa niingi. Wakisha ubana hii pale nao kuna watu wengi pale. Wakisha kuja waubane watu wengi sasa unaingia sasa. Au sasa kama kawaida si maneno yetu. Kijana wa reflector. Na kidogo nilikuwa nakaa mtu anduthi pale sasa hadi wanaona kama wewe ndio hapo kwao. Unajua pia lazima ukae nikaa wewe wa area si ndio? Wewe ni mtu mjanja. You are so brave eh? Safi. You are so brave. Acha nifike hivyo. Sasa maneno yetu namna hiyo. Sawa. Uchungu pale uchungu. Sawa.